Kanaani slum in Athi River, Machakos County are living in fear of demolition over land ownership row, according to the 6,700 residents who claim to have lived in the disputed land for over 22 years. Claim they have allotment letters from the defunct Mavoko Municipal Council as proof of ownership. Nimekaa hapa kwa miaka 22 years. Tangu nitoke shule, makao yangu ilikuwa huko. That was 1999. Yo wakati, diyo tulikuja tukapewa huko. Tuko familia mingi huko, Kanaani. Familia kama 6,677. Kutoka wakati hiyo, hiyo ni miaka 22. Tunashangaa. Wale wanandai hii shamba, wao wanashinda wakipitia hapa. Wanapita wanaenda Kinani, wengine wamejenga pale juu. That is 22 years. Hiyo wakati wote walikuwa wapi? Tuliletwa hapa na makanzala tukapewa hapa. Tuliama kutoka City Carton, tukaletwa hapa. Na tukakuja tukapewa hapa na serikali yetu. Na Maremu Miriam Mwikali tu alitupea hapa akiwa kama kanzara, na akatuambia tujenge temporarily. Mwenye hapa akikuja atakuja atutafutie mahali pengine na atupeleke. Kwa hivyo sisi tunakaanga hapa tukijua tumeletwa hapa na serikali.